Menti, siku ya leo tutaongelea filamu inayokwenda kwa jina la Maisha ni Siasa. Na ndani ya studio tunaye mtayarishaji na mwigizaji. Ni mtayarishaji kwa upande mwingine ni mwigizaji na pia tunaye mwigizaji. Tunaye Paul Mashauri pamoja na Bahati Chando. Karibu ni studio za Azam TV. Asante sana. Asante Aziza. Asante sana. Vipi Paul? Safi. Hapo unaona unakuja katika masuala ya siasa. Vipi? Kwa nini Maisha na Siasa? Kwanza kabisa Aziza, bado katika tasnia ya filamu hapa hatuna sinema za kutosha katika maeneo kama siasa. Na mimi naelewa kabisa kwamba moja kati ya namna nzuri za kuwabadilisha watu na kuwafanya wahamasike kushiriki katika siasa ni kupitia sanaa. Kwenye utafiti watu waweza ambao ulifanyika mwaka jana, ambapo nilialikwa kuwa ni moja kati ya wachangiaji kwenye ile mada. Utafiti ulikuwa unaonyesha kwamba asilimia kubwa sana ya Watanzania bado hawajahamasika kushiriki katika siasa, aidha kupiga kura au kupigiwa kura. Kwa tukadhani ni muhimu sana kuwa na filamu ambayo watu wanaweza wakajiona na wakajua athari za kutokushiriki katika siasa. Lakini kingine kikubwa ni namna gani ambapo mtu wa kawaida kabisa, unajua Aziza, sio lazima uwe mbunge ili uweze kufanya mabadiliko. Kwa hiyo mimi kama Mashauri, mwandishi wa habari, blogger, mkulima, anawezaje kuwa na athari chanya katika jamii yake katika siasa pasipo kulazimika kuingia kwenye nafasi fulani ya kiongozi? Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba filamu hii si kwamba imetoka kwa ajili ya kipindi hiki cha siasa, ni kwamba ungetoa kwa kipindi chochote kile? Ingeweza kutoa kipindi chochote kingine, lakini kipindi hiki ni muhimu. Si kwa kipindi hiki cha uchaguzi. Kipindi hiki ni muhimu kwa sababu ndio kipindi cha watu kufanya maamuzi. Na nafikiri lazima watu wahamasishwe namna ya kufanya maamuzi sahihi, si kwa wao lakini mpaka vizazi vijavyo. Kwa sababu maamuzi ya leo yana athari miaka 5, miaka 10 ijayo. Filamu hii bado haijazinduliwa rasmi, lakini hebu tudokeze mule ndani ya filamu. Kuna nini haswa, maudhui haswa katika filamu hii? Tunajua sawa utazungumzia siasa, lakini hebu tupe vidokezo kidogo. Kwanza ni filamu ambayo ina pilika pilika za uchaguzi, kwa watu watafurahi sana. Nataka watu waone uhalisia kinachotokea katika siasa ni nini. Tunaona kwa juu lakini mambo ya ndani. Lakini cha pili tunaangalia pia namna ambavyo waandishi wa habari kama nyinyi akina Aziza wa magazeti, lakini pia wanaharakati wa mitandao ya kijamii, watu kwenye Facebook, Twitter, Instagram, wana nafasi gani za kuweza kuleta mabadiliko. Kwa tunaangalia changamoto zao na fursa walizonazo. Kwa hiyo ukiangalia katika sinema hii utagundua mambo mengi sana makubwa, na utahamasika kwamba mtu mmoja kwa teknolojia iliyopo ana uwezo wa kuleta mabadiliko makubwa katika nchi yake. Hebu tuambie, kuna wahusika kina nani huko? Wako wengi sana wakubwa wazuri. Tuna wahusika kama Bahati Chando, Lui Kifanga, lakini pia kuna Gordon Gondwe, kuna mmoja kati ya watangazaji wakubwa tu katika nchi, kina Hudson Kamoga pia na watangazaji. Kuna Lilian Mwasha, kuna wengine ambao wako makazini, kwa sababu sisi katika tasnia hii tunajaribu kutoa fursa kwa kila mtu ambaye ana hamasa ya kufanya filamu kuzungumzia mambo magumu ambayo pengine angehitaji kutolea hotuba, lakini sisi tuna katika sanaa. Kwa badala ya kwenda kufanya mihadhara na makongamano, sisi tunatengeneza hadithi ambayo mtu ana uwezo wa kuhamasika. Ni kama kipindi kile cha harakati South Africa, sinema kama Sarafina, sinema kama za Steve Biko. Imefika kipindi katika nchi hii pia zaidi ya sinema za kimapenzi, lakini watu waanze kupata sinema ambazo zinazungumzia changamoto mafunzo mengine za kitaifa zaidi. Na tunadhani katika miaka michache ijayo tuweze kutengeneza sinema mpaka za mashujaa wetu kama kina Nyerere, kwa sababu zipo za Mandela. Why shouldn't we do for Mwalimu as well? Kabla sijarejea kwako, nije kwa Bahati. Bahati, uliigiza kama nani katika filamu hii ya Maisha ni Siasa? Katika sinema hii niliigiza kama PR na husika na msemaji mkuu, msemaji mkuu wa rais mtarajiwa. Vipi, ni nafasi yako ya kwanza kuigiza au ulishawahi kuigiza kabla ya filamu hii? Sikuwahi kuigiza, and I never even thought of kuigiza kabisa. Paul alinipigia tu simu, we met, akaniambia kuhusu your project na nikahamasika, na it was very exciting. Kwa hiyo nikasema why not? Ni change, ni movement ambayo tunafanya sasa hivi, na kwa kama mimi vijana, kijana na vijana wenzangu, it's a great way kuwahamasisha.
You know, it's a great way to be a part of a project and both to make a difference. Aha, po si kwamba ni mpumbavu, lakini inawezekana aliona kitu kutoka kwako. Lakini vipi, baada ya kuigiza Maisha ni Siasa, labda una mapenzi ya kuendelea katika filamu? Au utaacha pale alipo paitaji po mashauri tu upaigiza? Apana, no. You know, mimi, kazi yangu, kampuni yangu, tuna deal na PR, na entertainment. Kwa hiyo, hii, it's a great opportunity mimi kufanya production. Hii ni production yangu ya kwanza kubwa ambao nahusika nayo. Na napata experience all together. Kwa hiyo, production in general tutafanya. Tu movie nyingine ambao zitatoka. Na this is, I think, Paul kuniingiza kwenye hii project kwa sababu ni kitu ambao kwa kweli, for me personally, it has broadened, you know, so many things in so many ways. Kwamba hii inawezekana. Hata hiyo alivyoniambia Maisha ya Siasa, I'm like, shit. You know, people hapa Tanzania, ukiongelea, kuna vitu ambao unaweza hawezi kuongelea, honestly. So I'm like, okay, this is interesting. How are you going to go about it? Sinajua. Yeah. So honestly, I'm like, now inakupa tawe motisha, unaweza kufanya kichochote. Sio mambo tu ya mapenzi or movie tools ambao tunaziona siku zote. Haukuwa na mapenzi ya kufanya hiki kitu, lakini umekutana na watu ambao ni wakubwa. Ametuambia hapo Godoni Gondwe, Edson Kamoga, ambaye karudia tena kwa mara ya pili katika filamu. Manake filamu ya kwanza aliwahi kufanya naye kazi. Lakini vipi katika kufanya nao kazi? They're amazing. Kama, let's say, Godoni Gondwe. Yani kuna scene moja ambayo tulikuwa tunafanya ni interview kama hii. Asa yeye alikuwa mtangazaji kama alivyo na sikuwahi kuwa kwenye interview. Asa alivyokuwa ananipa maswali, I'm like, okay, Godwin, stop. Lakini, you know, like, alikuwa ananyelezea, no, but naendelea hapo baadaye, nipe simu yako, uje kwenye interview zangu. So I was like, okay, this is interesting, you know. Kama wewe asa hivi, I'm like, kuwa hata kwenye interview na Aziza, I never thought of it. Lakini asa hivi, I'm doing it. Umeelewa? So it's, yes, I will definitely, yani tupo hapa kukaa. So, this is not, nisemeje, hii sio haitakuwa mara ya kwanza kuigiza, na haitakuwa mara ya kwanza kufanya production yoyote. Okay, lakini ni njia ya kwanza ambao nimepewa. Na nyingine itafuata. Ndio. Tunasema. Nikurudi kwako po. Kwa nini mara nyingi sana nimetizama filamu yako ya kwanza? Na hii pia uliponipa vidokezo japokuwa bado sijaiona na hata Watanzania wanatarajia kuiona. Ni kwa nini hautumii wale bongo movie ambao wanaigiza? Tunaona watu wapya mwanzo uliwatoa wapya na tunaona mwingine huyu mpya. Kwa nini unakuwa hivyo? Kwa tofauti kidogo. Kwanza wako. Kwanza nchi hii ina vipaji vingi sana. Watu wana uwezo mkubwa. Na kuna watu wengi ambao wana uwezo lakini hawajapata fursa. Ukiangalia tasnia filamu katika nchi yetu, kuna waigizaji wakubwa wanafanya vitu vikubwa. Ukiangalia kina JB, kina Mariam Kanumba, kina Ray, tunawaheshimu sana. Ambacho tunakifanya sisi sasa hivi ni kupanua wigo. Hasa kwa watu ambao wako makazini, ambao pengine katika maisha yao, katika ndoto zao, siku moja walifikiria kuigiza kama kina Denzel Washington. Lakini pengine kutokana na elimu, kutokana na aina ya kazi ambayo wanazifanya au kupata fursa ya kuingia kwenye sanaa kama kazi moja kwa moja. Lakini hao watu wanatamani kuigiza. Kwa mimi najaribu kutoa hiyo fursa na imefanikiwa kwa sababu ukiangalia wengi ambao wameigiza ni watu ambao wako makazini kweli. Kina Godoni Gondwe kwa makazini, Bahati ni mfanyabiashara na kampuni yake, mimi nafanya biashara na wengineo wengi. Lakini ambacho tunaonyesha hapa ni kwamba tunatakiwa tufike hatua ambayo matabaka yote katika jamii, kuanzia watu wa chini, watu wa kati na watu wa juu waweze kupenda sinema za Kitanzania. Kama tuna uwezo wa kuonyesha sinema za nje na zikawika hapa nchini, za Marekani, za Nollywood, za Bollywood, lazima tuna sinema nyingine za Kitanzania ambazo zitajaribu kujikita katika mambo magumu kama ya siasa na bado Tanzania wapende. Alafu Aziza get into his point. Kwa mimi nimeona kwamba kuna space kubwa kwa entertainment kwenye movies na kupata, yani ni vigumu kama mtu kama mimi kuingia kwenye sanaa kabisa. Kwa sababu return yake, revenue, ambao at the end of the day, you need your bread and butter, umeelewa? Kwa hiyo return yake,
hamna haiko kubwa sana kama uko Hollywood au nchi zozote zingine. Kwa hiyo inakuwa vigumu kwa mtu kama mimi ambao utaona unatumia nguvu kubwa lakini yes, haupati kile unachokihitaji. Ndio. Kwa hiyo it's inabidi ujitoe kidogo. Katika kumalizia hapo tukiongelea Maisha ni Siasa katika uzinduzi wake. Hebu uongelee utakuwa wapi, itakuwaje? Tupe zile dondo. Kwanza uzinduzi utafanyika Mlimani City Theater. Tarehe tayari ishapangwa? Itakuwa ni mwishoni mwa mwezi wa 8. Lakini tunachokifanya sisi tutakuwa na watu wengi zaidi ya watu 1000 pale. Tutakuwa na wanasiasa, viongozi wa staff wa nchi hii, tutakuwa na waheshimiwa wabunge, tutakuwa na wagombea mbalimbali katika nafasi mbalimbali vyama vya siasa, wanaharakati, waandishi wa habari, wapenda sinema. Lakini kikubwa mandhari siku ile itakuwa ni kuhusu viongozi ambao wamekuwa na heshima kubwa katika Afrika. Tutakuwa tukijaribu kuwatuza kama kina Nyerere, Nkrumah, Lumumba na kadhalika. Kwa tunaomba kila mmoja akipata nafasi afike au aingie kwenye website yetu www.maishanisiasa.co.tz kwa maelezo zaidi. Shukrani sana po mashauri na Bahati Chando. Mimi nawatakia kila laheri katika maandalizi ya uzinduzi wa Maisha ni Siasa. Asante sana. Mtazamaji wa Morning Trumpet, tumeweza kuwasikia hao wahusika, mtarishaji na mwigizaji. Lakini mimi katika kukusihi ni kwamba tusubirie mwishoni mwa mwezi wa 8. Mimi nitamuita tena po mashauri, nitampa nafasi ya pili, aweze kutuletea pia ile kipande kidogo tuweze kukipata alafu atuambie ile tarehe husika. Sababu hata mimi mwenyewe nataka nikatizame na pia niweze kutoa mchango katika tasnia nzima ya filamu. Ulikuwa nami Aziza Sheki pamoja na mwenzangu Irene Kilenga. Tunakutakia uangalizi mwema wa vipindi vinavyofuata. Azam TV, burudani kwa wote. Asante.